ambacho kinatambulika kwa jina la Singeli Matata na Jackson Mtamani. Leo natambulisha kitu ambacho kinapendwa na watu wengi, muziki wa Singeli, muziki ambao kwa mtaa mzima ukiamua kufunga basi unafunga kweli kweli. Niseme ni ladha nzima ya watu wa wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya muziki wa Singeli hapa Tanzania. Mimi sitaki kuoa mpaka ninyue. Ningejua kabila ndo nitajua. Okay, ila kwa jina mimi najulikana kwa jina la Jackson Elias James Uliza Mtamani Chingi Zongo Tito Kivunge Chanchiwa Kala Msamgoli Mwali. Utakuwa na mimi ndani ya kipindi hiki chenye ladha tofauti tofauti. Hii ni hatari pia, na mziki huu wa Singeli auzimwi hata kwa maji ya mafuriko. Ni moto mziki wa Singeli. Msera, ukinijali mimi msera. Weka mwamba. Mimi nampenda yeye. Mimi namtaka yeye.